che mueri. Okay. Mi attacca, io mi kitu kingine ambacho lazima awe, hizo ni quality ngapi mbili nimetaja, lakini lazima awe at least social. Ushanipata? at least social, yani sio lazima awe social, yani awe na social plan. Kama tukienda kwenye event, niko na marafiki zangu, tuko na familia, yani anaweza ku make story, unajua. So ile mtu ambaye ukioga na watu kama yeye hawajui, unataka kuweka kwenye engo pale, utafikiri mjusi, yani sio kamekaa tu hivi eh, yani mpaka ni kuongelesha kamekaa sasa, kwa mimi kama ni kwa vibration ni kama tuje no mtu fulani ambaye yuko social, yani unajua kuna kitu fulani wewe ukiwaga labda let's kwenye party, kama sisi unajua celebrities wana vitu hicho kwenye party, kuna investors wengi umeshanipata. Mimi si nikaongea na investor wote kwa wakati mmoja, hata kuna PC yako kani unaongea na watu fulani, PC yako kule socialize, wakati ana socialize.